Sezi bet car from to your deep bet. Sezi bet car from to your deep bet. Sezi place car from to your deep bet. Yawe hayawi mtazamaji wa Audi TV. Na karibu tena katika Arocho's Corner. Makala ya Euro 2021. Ni miji 11 kule Ulaya. Kuanzia tarehe 11 June hadi tarehe 11 July. Leo tunakuja kwako Kenya kutoka Eka Hotel hapa jijini Eldoret kwa uchanganuzi na udadisi wa mechi hizo. Naam, kama kawa niko na mwenzangu Jushman kwa udadisi wa mechi hizo sita za kwanza katika Euro. Karibu sana Jushman katika Arocho's Corner. Asante. Naam, tuanze na mechi ya kwanza. Mechi Mturuki anapiga dhidi ya Muitaliano. Inakuwaje? Mechi babu kubwa itakuwa mechi nzuri sana. Kumbuka Waitaliano wajapoteza tangu mwaka 2018. Mechi ubashiri wangu ni kuwa wataibuka washindi. Ilhali ushindi wao utakuwa wakazi ngumu. Waturuki pia wanajua wana ubabe wa kucheza kandanda. Siku ya Jumamosi kuna mechi tatu. Wales anapiga dhidi ya Switzerland, Denmark na Finland, alafu Belgiji akicheza dhidi ya Russia. Tuanze na mechi kati ya Wales na Switzerland. Mtizamo wako? Jumamosi tunatarajia mechi nzuri kati ya mechi hiyo zote umesema. Kumbuka Switzerland wamekuwa wanacheza vizuri. Mechi hiyo na wabashiri kuwa wataibuka na ushindi dhidi ya Wales. Na hii mechi ya pili, Denmark anapiga dhidi ya Finland. Pia utapatiana ushindi kwa timu ambayo iko nyumbani? Arocho, Denmark wamekuwa wanacheza vizuri sana. Hapo awali mechi tano ambazo wamecheza zingine zilikuwa za kirafiki, hawajapoteza hata moja. Natumai bado wataendelea na fomu lile lile na wataweza kuifunga Finland kwa urahisi. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia siku ya Jumamosi, Belgiji anapiga dhidi ya Mrusi. Itakuwaje? Ubashiri wangu ni kuwa Ubelgiji wamekuwa wanacheza vizuri. Hapo awali walicheza vizuri katika kombe la kitaifa, kombe la mataifa, yani World Cup, walifika hadi nusu finali. Arocho, ubashiri wangu ni kuwa wataendelea na fomu lile lile na wataweza kuifunga Russia. Japokuwa mechi hii itakuwa na magoli, hata Russia pia naona itapata bao. Mechi hii na ubashiri kuwa itakuwa na zaidi ya magoli mawili. Na Jushman, tutamatisha kipindi kwa mechi tatu siku ya Jumapili. Mechi ya kwanza ambayo tunatuangazie Austria na North Macedonia. Hawa North Macedonia ndio mara yao ya kwanza katika michuano hii. Hapo majuzi ambao miezi kadhaa imepita, North Macedonia waliweza kuivunja rekodi ambayo imewekwa na Ujerumani ya kutokufungwa nyumbani. North Macedonia waliwafunga kwa bao moja kwa bila. Mechi hii inabashiri ya kuwa Austria watakuwa na kazi ngumu sana dhidi ya North Macedonia. Na ni mechi ambayo itakuwa na uhaba wa mabao. Itakuwa na bao chini ya mabao mawili. Mechi hii inaipa, inaweza kuwa sare. Muholanzi dhidi ya Ukraine. Mtizamo wako? Arocho, mechi hii itakuwa mechi nzuri. Ni mechi ambayo ubashiri wangu ni kuwa itakuwa na zaidi ya mabao matatu. Na mechi ambayo unabashiri kuwa Uholanzi wataibuka washindi. Tutamatisha kipindi kwa mechi ya mwisho hiyo Jumapili, mechi kati ya Muingereza na Croatia. Kumbuka timu hizi mbili zilicheza katika nusu finali wa kombe la dunia msimu uliopita. Naye Croatia iliweza kuibandua Uingereza. Watataka kulipiza kisasi dhidi ya Croatia. Mechi ambayo unabashiri kwa Uingereza wataibuka na ushindi. Itakuwa mechi hii itakuwa na zaidi ya bao mbili. Iwapo utapoteza beti yako ya kwanza kila siku, usikonde. Manake Audibet tutakupatia cashback ya 30%, yani 30% ya stake yako. Manake Audibet, tunakujali wewe.